Nimezindua rasmi wiki ya SACCOS hapa Mwanza na niwatakie maonyesho ya kila la feri, lakini niondoke hapa mkijua tuna lengo la kuja kuwa na benki yetu ya kwetu wenyewe. Asiwavunje moyo mtu yoyote. Watawaambia yaliwahi kuanguka mavitu ya ushirika, yalianguka kwa sababu tuliweka sera za ovyo, tuliweka sheria za ovyo, tuliamua kuwaweka wahuni kuongoza taasisi zetu za ushirika, zikafa. Haya mambo hayatajirudia, kwa sababu dunia inapokwenda ni lazima tuungane ili tuweze kukompiti vizuri kwenye soko la kibepari. Moja wapo eneo ambalo tutajikita sana ni kwenye uboreshaji wa huduma jumuishi za ukopeshaji kwa SACCOS kupitia mfuko wetu wa pamoja unaoitwa CFF. Kwa kupitia mfuko huu tutakuwa tunaishi msingi wa sita wa ushirika ambao ni unahusu ushirikiano kati ya wanaushirika, cooperation among cooperators. Kupitia mfuko huu wa CFF na benki yetu ya ushirika ambayo tunatarajia kui promote iwe ni benki ya taifa ya ushirika, nafikiri yale mambo ya SACCOS kwenda kukopa kwenye taasisi nyingine za kifedha kwa riba kubwa, tutakuwa tumeondokana na dhana hiyo, kwa sababu tutakuwa tunazungusha mtaji wetu au fedha zetu za ndani za wanaushirika wenyewe, na hivyo kuweza kutoa huduma zilizo bora kwa mazingira ambayo ni rafiki zaidi, nikimaanisha kwamba kwa riba za chini kadiri inavyowezekana. Tumeanza kutumia mfumo wa TEHAMA, tayari tumeanza kusajili vyama vya ushirika vyote kwenye mfumo wetu wa usimamizi, ambao tunaamini ukikamilika utatupa nafasi nzuri sana ya kuweza kusimamia hivyo vyama vyote kwa pamoja. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kitu kingine ambacho tumeanza kufanyia kazi kwa nguvu zaidi ni kutengeneza mfuko wa amana, mfuko wa kinga za amana, akiba na amana. Kwa wenzetu kwa nchi kama Ghana, Kenya pamoja na Gambia ambao wanafanya vizuri sana kwenye SACCOS, wana huu mfuko ambao unalinda vile vyama ambavyo vimeyumba. Vyama hivi vinahudumia wananchi ambao wengine ni wakulima, wengine ni wavuvi na shughuli zingine. Kuna wakati biashara haifanyi vizuri na wanaweza kutengeneza hasara na wakashindwa kujiendesha. Kwa kuwa na mfuko huu, maana yake tutakuwa tunavisaidia hivi vyama kufanya vizuri zaidi. Na vile ambavyo vitakuwa vimekosa nguvu, basi wanaweza kuwa wanakopa kupitia ule mfuko. Kwa hiyo tumeanza zoezi hili kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania na tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Kwa kiasi kikubwa kuinua uchumi wa wanachama mmoja mmoja kupitia mikopo wanayoitoa kwa wanachama wake. Jumla ya mikopo kiasi cha shilingi bilioni 13 milioni 560 imetolewa kwa wanachama wapatao 26,741. Hivyo kuchangia katika ukuaji wa uchumi ndani ya mkoa, kwani wanachama hawa wamekuwa wakitumia mikopo hii katika shughuli za uzalishaji kama vile kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji.